William Ruto ni tapeli. Na ni kiongozi ambaye hafai. Kama kiongozi mwenye anaweza fanya wa mama waende kule hospitali wateseke. Achukue linda mama atoe. Ati imagine ukitaka kujifungua unaenda unachukua marriage certificate. Marriage certificate ndiye inaweza lipa nini? Bills za hospitali. Mimi nataka kuambia nyinyi hivi. Kuwa ya kwamba kwa hii historia ya Afrika kiongozi mwenye anaweza fanya kazi paka wananchi wenyewe wamupe miaka ingine tano ni huyu anaitwa Ibrahim Traore peke yake. Wacha niwaambie wananchi, huyu Ibrahim Traore kutoka Burkina Faso ametengeneza nyumba 500 na ameweza kuweka wananchi wao kwa hizo nyumba bila kulipa hata shilingi. Huyo Ibrahim Traore ndiye ameweza kubani LGBTQ kule Burkina Faso. Lakini leo kama ni kasi anafanya. Lakini leo wacha niwaambie, Rais William Ruto amekuwa anatudanganya na anatuibia. Anatuambia eti anatutengenezea manyumba. Zile manyumba anakukata mshahara yako kila mwisho mwezi. Bado anakuambia kwa ya kwamba hizo nyumba ikijengwa bado utoe pesa yako kwa mfuko ununue nyumba. Sio ni kukuibia. Na ndio mimi nataka kuambia. Ibrahim Traore ndio rais peke yake hapo Afrika ambayo sasa sisi tumeanza kuamini kuwa anafanya kazi. Lakini sasa Rais William Ruto ni tapeli. Na ni kiongozi ambaye hafai. Kama kiongozi mwenye anaweza fanya wa mama waende kule hospitali wateseke. Achukue linda mama atoe. Ati imagine ukitaka kujifungua unaenda unachukua marriage certificate. Marriage certificate ndiye inaweza lipa nini? Bills za hospitali. Mimi nataka kuambia wananchi. Huyu Ibrahim Traore mimi nataka kulinganisha na William Samuel Ruto. William Samuel Ruto wacha niwaambie amekuwa akituibia wakiwa na ndugu yake mkubwa anaitwa Raila Amolo Odinga. Siogopi kusema. Kama Raila angekuanga mtu mungwana. Kama Raila Odinga amekuwa mtu mungwana. Amekuwa akipigania demokrasi. Akituambia kuwa education itakuwa free. Akituambia kuwa hospitality is going to be free. Wacha niwaambie kwa saa hii Rais William Raila Odinga mwenyewe amekaa na wale watu wanatuibia. Wale watu wamesema ati sisi hatutaenda shule tena. Ati university ikuwe 100,000 per semester. Alafu nakuja hapa kuniambia kuwa Raila Odinga ni mtu mungwana. Kama Raila angekuwa mzuri, angechukua example ya huyu Ibrahim Traore, tumuone vile anaweza kufanya kazi. Lakini mimi nataka kuambia wananchi, adui yetu kwa hii nchi, adui yetu ni umaskini. Kitu ya kwanza. Wa pili ni Raila Odinga. William Samoei Arap Ruto. Na ninawaambia ukweli. Na kama mnataka niwapungie leo, wafuasi wote wa Raila Odinga wanaishi Kibira, Mukuru, Kayaba, Boda waishi kwetu. Nataka kutangaza leo. Nimesema tena. Haitafika wakati tena sisi kama wananchi kumfuata William Ruto ama Raila Odinga kutuambia leo anaenda kujibenefit peke yake. Tumeamua kama wananchi sasa nitakuwa na waletea example kila siku ya wale viongozi Afrika wameamua kufanyia wananchi wao kazi kama Ibrahim Traore. And I want to take this opportunity to thank the Burkina Faso people for putting imani pale kwa Ibrahim Traore. Thank you very much.